This is the county of great diversity. How are ya? Yeah, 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 yeah. Rejoining our own. Ya wimbo ya kushukuru Mungu kwa sababu ya asali. Wanasema nyuki kutupa chakula na vile vile rasilimali. Kundi kutoka Turkana County. Turkana County wamevalia yellow. Wameweza kuungana hapo. Dada wetu Josephine Mase. Asante sana. Asante sana.